Antu baria matoraga Mwankene jwa MERU na ISIOLO ne BAKUUGA ne BATENGI ne ATONGERIA na kuono atakaba te bakuma MERU ni antu bari Mwankene BAKIUGA kinyani BAGUTUNYWA MIUNDA yao na ndende bakoromba thirikari tonyere na kubatetheria. Kevin Kimathi ne agutwa chonkuruki. Akariba wa KISIMA na ngare mara baraba tuere Mwankene wa kaunti ya MERU na kaunti motori ya ISIOLO iba itore itio kire kudeta kuma ni adhineri ya ambiri jintere uu bakiwa ni antu bimbe mono itonga beti tena ambere kudhima MIUNDA yoyo kiutatana wadho na boe ne baria turi bate kumenya. Kuna mabenyenye ambayo wametumia pesa wakujo huko waweze kupata namba wakujo wawatishie wenyeji. Hapa kuna mayatima kuna jana watu ambayo hajasoma wajui kwa sababu ndio na kuja kunyanyasa na zai leo tunakuta watu wakipima ardhi na mashini pia na kuchukua reporter kompyuta. Je, na sisi wenyewe tukukuta kama mtu hiyo kama amekutwa mtu kama hiyo isipokuwa ni mimi nilikuwa pasa ni wasi watu wasitende madhara siku ya leo sasa na kesho. Je, kama mtachukua hatua ya kuleta usalama ile mliongea hapa KISIMA sasa naye kama ni shivu kama ni wale ambao viongozi wako pale, je ni mambo inaendelea namna gani na nyinyi viongozi wetu huko na mambo yanaendelea watu watapatana na managari wa MERU na tulikuwa na wataishi aje. Sisi wetu walizaliwa hapa, sisi tulizaliwa hapa, sisi tunajuana na MERU, tunaishi na MERU ni marafiki zetu. Lakini serikali na viongozi wa kisiasa wameleta community balkanization. Maneno kama ardhi yetu hii ambayo leo hii tumetoka kwa mashamba pale tunapata watu wanatembea na surveyor, private surveyors kuchukua coordinates za ardhi ya mashamba ambayo sio yao. Mtu anakuja tu kwa kiwanja mtu anachukua coordinates. Yule maskini baadaye akikuja kulalamika maneno ya shamba yake anaambiwa niko na namba. Ardhi inapima usiku. Na mno bisi raba kulingania kuma ni aongo maneno wa mbabo wa dhine ye MIUNDA ntere uni obisi endilazo ntere siya murire shigone bungi oke kia digania east. Tumealamika kwa sababu ofisi ya dilaso inatumia kinyume. Kwa sababu ilikuwa declared awe adjudicated lakini watu walisimamisha court. Na mpaka saa hizi sisi tunakaa tukisema ya kwamba hii eneo bado haijakuwa declared kwa sababu koti kesi iko kotini. Lakini kuna wenyeji ambao wanatumia ofisi ya dilaso, wanapimiwa, wanakuja kutishia wenyeji na manamba. Kwa hivyo kuna threat ya kwamba kuna wenyeji tukiwa watu wa KISIMA ama eneo ya Ngaramara. Tumeona ya kwamba ofisi ya dilaso inatumia kinyume, wanatumia matajiri wanaenda ofisi yao. Wanaleta kwa mashamba ya watu. Na riwi romba riwi muno kiridhirikari ni kenda kudhiri ya dhineji. Mpatana serikali yetu. Tapadhali kuanzia leo, tarehe hii, utusaidia tukua viongozi wa makanisa. Ili waweze kuwa na watu waishi wa usalama. Kwa sababu kila kiumbe inastahili kuishi mukitendea haki. Isije mkalaumiwa tumechagua viongozi ambayo watatumiwa na wale mabenyenye. Tunaomba serikali wakuja wapime ardhi hii. Na walete usawazishaji kati ya Waturkana na wa MERU. Wawache maneno ya kubalika na iswatu. Wakifanya hivyo hata maneno wizi ya ngombe itaisha. Na kitu ingine ambayo tunaomba. Tunaomba serikali wapatia hii watu ya sublocation ya KISIMA. Chief ambaye ni Mturkana. Mkiri potera weru weekend kumatiania. Bita wakeu vin kimadhi.